Now, mwache kusema, mwache mambo ya kusema ati wewe unafanya kazi fulani, wewe ni businessman, ama wewe ni mtu wa mjengo, ama wewe ni mtu wa kushona viatu, ama wewe ni mtu wa kushona nguo, ama wewe ni mtu wa kupika chapati, ama wewe ni mtu wa kupika chakula kwa street ama anything. Mwache kuya mnasema ati uwezi funza mtoto kazi yako. Kwa nini uwezi funza mtoto kazi yako yenye wewe unafanya? As a mother, as a father, why can't you take the responsibility kufunza mtoto ile kazi ambayo yenye unafanya, so that hata yeye ajifunze from that experience, ndiye aweze kukua, yani ndiye aweze kugrow up akijua baba hapa ni hii kazi yenye anafanya, na hapa ndiyo kunatoka school fees, hapa ndiyo anatafutanga school fees. Lakini wengi sana mnasema mimi siwezi funza mtoto wangu ile kazi yenye nafanya, sababu ni ngumu, sababu tunapitia changamoto mingi, sababu sijui. Mnapeana excuse za zenye sio za maana sana. Now of which it actually could be so better for a parent ama mtu yoyote to the head of the family yani kushughulikia shughuli kama hiyo ya kwamba kufunza watoto ile kazi yenye wanafanya, yani kuwapea part of the experience, wapate ile whatever, wapate ile tactics and experience ya ile kazi yenye wanafanya, so that nao wakiwe wana grow up wakijua hapa this is the best way to go, and akuwe na hiyo skills, so that the person akiwa anaweza grow up with those skills akijua hapa hii ni kazi yenye naweza ni sustain for the time being. Pretending. So mkiwa mnafunza watoto wenye zile kazi zenye mnafanya, it's actually better and it's good. It actually build the child in a way that anakuwa confident enough to hustle and to do whatever is supposed to be done for living.